unabeba mbinyo shoga yake na mama wewe. Tuaje ulichokuwa nacho. Tuaje ulichokuwa nacho. Mwacheni huyo dada. Kwani mtoto vipi mwanangu? Wa mtoto toka hapa. Nimesema mwachieni huyo dada. Hebu mtoe mtoto. Asante mdogo wangu, asante. Dada, umesahau pochi yako. Kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Najua hii dunia ni kubwa, ina watu wazuri na watu wabaya pia. Japokuwa wabaya ni wengi zaidi, lakini najua watu wazuri watakusaidia, maana mimi sina uwezo wa kukusaidia. Sina kazi wala sina chochote, kuliko kukuacha ukiteseka na kufa na njaa. Kwangu ni bora nikutoe sadaka kwa watu wenye huruma. Utanisamehe sana anko wangu. Nahia. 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 Abea. Shikamo. Marahaba, hujambo? Sijambo. Umeamka salama eh? Ndiyo angu. Sasa anko, natambua kuwa hauna uwezo wa kuona, na katika siku ya leo nimetamani katika matembezi yangu tu yote, japokuwa hutaona chochote, lakini moyo wako na imani utafarijika na utakuwa na amani pia. Anko, mbona siku zote uendagi na mimi? Leo kuna nini? Hamna anko, nimependa tu leo nitembee na wewe, maana nakuaga mpweke sana barabarani. Basi sawa anko. Basi wangu tutapata amana maji hata yenyewe kuna hapa kuna kule tu hapa. Mimi ni mtoto kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Anko, naomba unisubiria hapa, nakuja. Sasa anko, unaenda wapi? Tumbo langu linavuruga hapa kwa naenda kupata haja, nikirudi tunaendelea na safari. Sawa. Sawa. Kaa chini. Usije ukachoka eh?
lakini nimekuwa na moyo mgumu kiasi hiki mpaka nakuwa mkatili kwa mtoto ambaye ni sawa na mtoto. Potelea pote, nishatua mzigo. Mwanangu, yaani kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Leo nimetoka nikajua nitapata chochote, lakini hakuna chochote ambacho nimepata. Yaani hata sielewi tunaishi vipi, sielewi hata tunafanya. Sijui hata tunafanyaje mama wangu. Mungu tupiganie. Najua hali unayopitia. Sina kikubwa, ila ninacho hichi hapa kidogo. Kinaweza kikakusaidia katika biashara zako ndogo ndogo. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana kila hatua ninayopiga. Asante. Niko huru. We anko, umefikaje kwanza? Anko, mimi si uliniacha hapa hapa. Tanko na wasiwasi kweli kweli. Mbona umechelewa kurudi? Basi sikiliza. Subiri hapo nakuja. Unarudi unaenda wapi? Mimi nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Nyumbani si ndio hapa jamani, tupo nyumbani, home sweet home. Nyumbani? Tumefikaje hapa? Hapa tupo nyumbani. Nilikuona umesinzia anko wangu, nikasema nisimsumbue, nikakubeba, nimekuleta mpaka hapa nyumbani. Sasa we tuliza munkali, tuliza baba. Mimi narudi anko wangu. Wait for a moment. Sawa anko. Okay, una akili sana. Chapombe. Vipi mzee? Fresh tu. Safi mzee, mbona saa hizo uko chakali kabisa tu? Mambo ya chakali ya kwangu mwenyewe, achana na. Sasa sikia ndugu wangu. Unajua bana, siku ya leo ni siku ambayo mimi kila ninachokifanya naona sielewi, kila nirudia mimi mwenyewe. Usikuta ushapiga dili amekusandukia mzee. Sio dili mwanangu, ingekuwa dili sina kushirikisha. Sasa tatizo ni kwamba kale kajomba kangu pale nyumbani kaanko kale, si unakajua? Bwana mimi nikasema leo nimekachoka. Kila siku kenyewe nikakuandalia kila kitu. Nikaandae, nikalishe. Akana msaada wowote kwangu, nikasema nikakatelekeze huko. Alafu nikae ni relax mwenyewe na maisha yangu. Sasa cha ajabu, mara kwanza nimeingia sijamkuta. Mara pili baada ya kupiga zangu mtungi, nashangaa nimekakuta pale kafika ananiuliza maswali ya ajabu. Sasa nikasema ndugu yangu wewe, ina maana ulikuja kunifuata kimya kimya mpaka napomtelekeza kumrudisha nyumbani, si ndio? Sasa ndugu yangu, hapo mimi nahusika vipi hapo?
sababu ndo maana kwanza nakuona hapa. Hilo deal mimi nalijulia wapi? Sababu hujanishirikisha awali. Inawezekana ukafanya mbinu yoyote, ila sawa, kama sio wewe, ila sinaga mashaka na wewe. Sasa unipe mbinu, nifanyeje? Nimtumbukize kisimani au nikamtelekeze mjini huko mbali kabisa, far away na huko, ama tukamuue kabisa? Kwenye swala la kumuua hapana, ila kwa leo siwezi kukushauri chochote ndugu yangu. Wewe nenda, nitakushauri siku nyingine. Ndugu wangu, mimi nimekuja unipe ushauri nafanyeje? Shida yangu mimi ndio shida yako wewe. Sasa unanikataa fresh. Kwa mwanangu, yaani hapa sielewi, yaani natamani tungepata hata buku mbili, yaani tupate kitu. Mbona yule mwanafunzi anayekuja tunaenda pale tunang'oa begi, tunaenda kuuza hata buku au unasemaje? Tuondoke. Mambo. Pa. Mama, begi langu, begi langu. Nye, mrudishieni begi lake. Suleia, begi lako hili hapa. Nilijua tu ndio wewe unakumatuma utaje kuchukua begi langu. Muone kwanza, ndio maana silipendi. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto, ninaimba kwa moyo, siogopi lolote, ingawa sioni nuru ya dunia. Anko, kumbe alikuwa tu bado hajaondoka. Mimi nilirudi mapema, sema nikasema mimi nisikae nje sana peke yangu, itabidi na wewe twende tukakae nje tupumzike. Sema japokuwa na harakati za kutoka, takuacha nje hapa. Sawa anko. Mimi ni mtoto kipofu, naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Kila hatua ninayopiga kwa matumaini, najua ipo siku nitafika mbali. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto, ninaimba kwa moyo, siogopi lolote, ingawa sioni nuru ya dunia. Mungu ndiye mwanga wa maisha yangu daima. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto, ninaimba kwa moyo, siogopi lolote, ingawa sioni nuru. Naye, Be mama, hivi mjomba wako yupo kweli? hayupo, ametoka. Na umeshakula? Sijala chochote mama. Basi chakula hapa nimekuletea, utakula. Sawa mama. Hivi mama, Utakula sawa?
Kwani Nahi hana mama yake kumpa chakula? Mwanangu, wewe bado ni mdogo, mambo ya duniani huyajui, sawa? Alafu Nahi ni dada yako, mbona unamfanyia mambo hivyo kama humjui mwanangu? Hivi umekuaje? Chakula, mwangalie sura mbaya, ndio maana kipofu. Weka chakula chini, weka chakula chini, nimekwambia. Shika chakula ukimeze. Naye mwanangu, sijali, sawa? Yule ni mdogo, haelewi anachokifanya. Usilie, sawa? Baadaye nakuletea chakula kingine. Sawa mama. Awele sasa hizi rafiki yangu. Nimekuja bana leo hapa na changamoto. Yaani yule anko wangu mimi nikaona bana nimeshamchoka. Maana hana kitu ambacho anakifanya pale nyumbani. Hapiki, haoshi vyombo, hafui. Yaani yeye tu anakaa, anatembeza bitijiti wake ule, anasubiri nimfanyie vitu vyote. Sasa nikasema hapa ifike mwisho. Nikasema nikamtelekeze huko. Baada ya kumtelekeza narudi nyumbani hayupo. Nikasema sasa nipumue, nikatulize stress ubanda. Nimeenda kupiga maji, nimerudi. Nashangaa namkuta tena amevimba hivi kwenye sofa pale. Sijui ameletwa na nani, kafikaje na kuona haoni. Nimeenda kwa Shomi bwana, Shomi naye akanitimua, akasema leo ana cha kunishauri. Sasa wewe ndio umebaki rafiki yangu pekee ambaye unaweza kanishauri. Ushawahi kumfanyia tiba yoyote ile? Hapana. Mimi nakushauri tumpeleke kwa mchungaji. Atamwombea na imani atapona. Wewe mchungaji unafahamiana naye? Namfahamu ndio. Okay, sawa. Kama atamtibia na atapona, itakuwa ni vizuri na atanisaidia kazi za pale. Mimi nitakuwa la mstari mwenyewe. Basi ngoja nijiandae twende. Okay, sawa. Mchungaji, anko mwenyewe huyo hapo. Binti unaitwa nani? Naitwa Nahia. Nahia. Oh, basi leo Bwana atatenda miujiza tena kwa Nahia. Haleluya. Amen. Unaweza ukaniruhusu nimwombe? Kazi ni kwako mchungaji. Nahia, na kuomba ufumbe macho, uombe na mimi. Haleluya. Amen. Amen. Mungu Baba wa mbinguni, uliyetoa mamlaka ya viwete wakatembea, vipofu wakaona tena, leo nataka utende miujiza yako tena. Tujue Bwana yupo ili Nahia apate kuona tena. Nakemea nguvu zote za mapepo wachawi wachafu waliofanya Nahia asione. Nakemea kwa jina la Yesu. Moto, moto, shakala bondo ya bada. Moto, moto, toka, toka. Haleluya. Amen. Mchungaji, mbona yeye mchafu kimwili na kiroho? Naona leo mapepo kidogo amekaza. Mimi mtoto